Yesu alileta baraka, tumebarikiwa. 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 Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Tazama, ni mchana ulio mwema ambapo mimi niko na furaha. Unaweza kushangaa ya kwamba mimi nimefurahi nini. Nimefurahi kwa ajili ya baraka ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alileta. Nimefurahi kwa ajili Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kwenda msalabani akamwaga damu yake ili sisi tupate baraka. Hiyo baraka ni uzima. Tazama, ukiamka tu wewe ukiwa mzima na unapumua, tazama, hiyo ndio baraka ambaye mimi ninafurahia ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutupatia baraka, na kuhakika tumebarikiwa. Kama tunaamka sisi ni wazima, tunaenda tunafanya kazi, hatujakosa pesa, hatujafungiwa milango, tumelipa rent, hatujakosa chakula. Tazama, hiyo ndio baraka ambapo mimi ninafurahia. Na nikisema baraka, sijamaanisha kwamba unaamka tu na kukaa bila kufanya kazi ungoje Bwana wetu Yesu Kristo akuletee pesa mali ambapo umekaa. Hiyo ni ngumu, hiyo ni kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo. Haijawahi kufanyika hivyo. Unaamka na Bwana wetu Yesu Kristo anakutangulia, unaenda unatafuta na kufungulia milango, unapata pesa, unapata chakula, unapata kila kitu. Hata unaweza kulipa fungu la 10 kanisani na kutoa sadaka. Na hakuna venye utatoa fungu la 10 na sadaka kama ufanye kazi, utapata wapi? Utaanza kulia hapo kilaumu Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba hajakubariki, hajakupatia. Kitu cha kwanza, amekupatia baraka, wewe ni mzima, uko na afya yako kabisa, kila kitu chako uko nacho. Mbona usiende kutafuta kazi? Naye atafungua mlango. Dada zangu na ndugu zangu, watazamaji wangu, wasikilizaji wangu, siku ya leo ningependa tu kusoma maandiko hapa, kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 25. Tazama, Biblia inasema ya kwamba, therefore whoever hears this saying of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. Bwana wetu Yesu Kristo anasema ya kwamba yeyote ambaye anasikia maneno ambaye yameandikwa kwa Biblia, alafu huyo mtu anafanya hivyo, tazama ya kwamba anafananishwa na yule mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Na kila mtu unajua mwamba ni kitu ambaye haitingiziki. Tazama, ati unapo tu sikiliza maneno ambayo yameandikwa kwa hii kitabu, wewe unafananishwa na yule mtu ambaye amejenga nyumba yake katika mwamba. Tazama, tuende mstari wake wa 25, tusikie Biblia inaendelea kutuambia nini. And the rain descended, the floods come, and the winds blow and beat on that house, and it did not fail, for it was founded on the rock. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Ni mambo ya ajabu haya. Tazama, Biblia inaendelea kusema vile mvua itanyesha na kutakuwa na upepo mzito na mafuriko mazito kabisa. Inasema ya kwamba yatajaribu kusukuma ile nyumba, lakini ile nyumba haitatingizika kwa ajili imejengwa katika mzingi wa mawe, imewekwa katika mzingi wa mwamba usiotingizika milele. Na huo mzingi wa mwamba ni Bwana wetu Yesu Kristo. Imani yako wewe, sijui umeweka kwa msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo ama umeweka kwa mwanadamu. Maana kama umeweka kwa mwanadamu, majaribio yakikuja yatakutingiza na utaanguka. Lakini kama umeweka imani yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, unamtegemea tu yeye, hata lolote likija hautatingizika milele. Hiyo ndio Biblia imetufunza wakati huu. Ni mambo makuu hayo. Usitegemee mwanadamu, tegemea tu Bwana wetu Yesu Kristo. Jenga mzingi wako, jenga nyumba yako ambayo ni imani yako, jenga kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na atakusaidia kwa kila jambo. Maana kuna mambo magumu sana ambaye utakapopata shida hapa duniani, binadamu wote watakuacha, isipokuwa tu Mungu wetu peke yake atasimama na wewe na kukusaidia na kukupigania. Tazama, tuingie katika maombi, maana maombi inasaidia kwa kila jambo. Maana maombi ndio ngao ya mwanadamu, maombi ndio nguvu yetu sisi, na maombi
ndio njia moja ambaye sisi tunaweza kumfikia Bwana wetu Yesu Kristo. Maombi ndio njia moja ambaye sisi tunaweza kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo, kucommunicate na Mungu wetu tunapitia kwa maombi. Hakuna njia ya mkato ati tutatembea tu hivi hivi na tuende tusimame na tuongee na Bwana wetu Yesu Kristo. Haiwezekani, ni kupiga magoti na kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya maombi. Tuingie katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni mchana ulio mwema ambapo nakuja mbele zako. Baba, nimenyenyekea sana nikisema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu, asante kwa ajili ya uwezo wako na upendo wako. Baba, asante kwa ajili ya kutupigania, asante kwa ajili ya kutubariki. Baba, asante kwa ajili ya kutusaidia, asante kwa ajili ya baraka. Tazama wewe Bwana wetu Yesu Kristo ulileta baraka, na kwa hakika tumebarikiwa. Ulimwaga damu yako msalabani ili sisi tuweze kubarikiwa. Baba, lije kwamba tumeinamia miungu mingine, je kwamba tumeenda njia zingine, hatujakuheshimu na hatujakuhofu, ninatubu kwa ajili ya hiyo, utusamehe Baba. Tazama wakati huu ninaomba ukatembee na sisi, katufungulie milango zetu, katufungulie njia zetu Baba, maana hatuwezi tu kukaa mahali pamoja alafu tuletee pesa na vyakula. Umetubariki na afya, umetupatia nguvu Baba, ambapo tunapotoka kwenda kutafuta, wewe unafungua milango na unatubariki. Hizo ndio baraka ambaye wewe ulituachia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengi ambao waliamka siku ya leo katika hali ya kutafuta maisha. Baba, ninajua uko pamoja na wao, uwasaidie, uwapiganie, uwaongoze na kuwalinda Baba. Watakaporudi wakiwa wako na chakula ya kupatia watoto, hawajakosa. Tazama, wataliinua jina lako na watalisifu jina lako. Watasema kwa hakika unaweza yote. Watasema kwa hakika damu yako inaweza yote. Damu yako iliyomwaka Kalivari inaweza yote. Asante mtakatifu, ninajua kwamba umenisikia kwa maombi ambaye nimeomba, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba hata kuamini. Amen. Asante Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tazama nimefikia mwisho ya haya maandiko. Kama umeungana pamoja na mimi kwa haya maombi na umekuwa na imani, tegemee tu Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye atafungua milango zako zote na njia zako zote, na atakupatia haja ya moyo wako. Achana na wanadamu, acha kulilia mwanadamu, acha kuambia mwanadamu shida zako. Hakuna kenye atakusaidia. Siri ni piga magoti, ambia Mungu wako atakusaidia. Kwa herini, tukutane wakati mwingine tena kwa hii channel langu. Bye, najiita na Itchip Chumba, na usisahau kusubscribe, turn on notification bell, ndio utakuwa unapata kila kitu ambaye natokelezea kwa hii channel yangu, na Mungu awabariki.